Komboka. Endea Matiangi. Yes. Gen Z walikuwa nataka Matiangi. Endea Matiangi. Weka kwa education. Yes. Chukua le demo la kina. Weka kwa hiyo nini ya nani? Security. Security. Apambane na Al-Shabaab. Kama Oledama anaweza piga Chebukati mbele ya wanajeshi, Al-Shabaab atafanyia nini? Hao ndio watafaa upate Kenya kazi. Chukua Simba Rati toa kwa governor. Hii yenye kidhuri Kindiki anacheza nayo, mpe. Uone venye mtu atatolewa kwa nyumba ndeve. Tunataka watu wenye wako na akili kwa kazi. Education mahali watu wamesoma, hatunachukua na humicha. Anakuwa mkubwa wa madaktari. Bukusu mwenye njua na kuongea Kizungu. Na madaktari wote Kenya ni Wajaluo. Alafu anaenda anachukua Bukusu anakuwa kiongozi. Watoto wa 2000 walikuwa wanatusumbua hapa jana. Ajui Raila sijui ameenda dialogue, sijui nini. My friend. Mahali Raila ameenda, wewe fuata. Juu Raila nilifanya uache kuita baba yako babu kwa kumuita baba. Na yeye ni baba ya Fidel. Raila alikuandikia barua muandike muite baba. Si wewe mwenyewe ulianza kumuita baba. Kwa hivyo kila kitu ya Raila atasema, wewe sema tu thank you sir. Sasa Raila ameingia kwa serikali. Niliwaambia Raila akiingia tu kwa serikali hivi. Mtu anaweza lala akiwa kazi, kesho amuke asubuhi hayuko kazi. Kama sasa Kidhuri Kindiki alituambia anakuja wenye walionekana state house parliament. Akuje sahi, ni raia. Mkono, mkono ikembe. Akinishinda, achukue mshahara yangu ya mwezi. Niliwaambia Adan Duale, juzi ameenda kwa TV akapiga kifua. Sijui akasema nini. Alilala jana chua kazi, asubuhi hana kazi. Juu ya Raila Muludinga. Nyinyi baada muone huyo ndio Mungu. Mtu baada anakuja hapa anaongea kwa kamera. Watu wenye nilikuwa nataka wafutwe job wamefutwa. Mtu wa kwanza, Machogu. Wewe. Machogu. Tapigwa hapo. Wakati Machogu aliingia, ameisha supu kwa miguu. Wakati Machogu aliingia kwa education, yeye ndiye ametamba na education yote. Matiangi ndiye alifanya kazi nzuri Kenya. Hata aliniibia. Lakini unapata Machogu ameingia tu hivi. Machogu aliniibia mtia. Unapata Machogu ameingia. Mtu hajasoma class 3. Mtu aliwacha shule standard 2. Jamani. Aliwacha shule standard 2. Hajasoma 3, 4, 5, 6, 7. Anaenda hita anapata 4-1. How? Mtu hajajui kuandika jina yake anapata 4-1. Haji. Niliwaambia Machogu hajui kusoma. Machogu kazi inafaa kufanya apewe wilbaro akuja uze miwa jakarani. Ulikataa. Hiyo ndio kazi ya wakisi. Mkisi ndio mtu hataki pesa mingi kwa biashara yake. Baumbao. Wewe mpetu wilbaro zile za Ruto. Akuje nayo jakaranda na mpetu 1000 ya kununua miwa. Kazi yake amefungua. Watu jana walikuwa nasema ati yo kazi hakuna Kenya. Kazi hakuna haja. Dawa ya moto ni moto. Kama kuna bibi moja na kazi hakuna Kenya, oa bibi mwingine wa pili. Jiongeza shida. Kila mtoto anakuja na sahani yake. Lakini kitu fanye, oa Kikuyu. Kikuyu kio automatic ya lazima kuwe tajiri. Lakini kitu utafanya ukishaoa Kikuyu, nunua long yenye iko rekufuli. Kikuyu kimchiti kishakuwa tajiri. Lazima uliwe. Kwa hivyo kioa Kikuyu leo, kesho tengeneza death certificate ukuwe nayo ready. Na birth na nini? Na divorce letter ukuwe nayo ready. Mnaweza wachana anytime. 2 minutes. Kwa hivyo nataka kuambia wa Kenya. Serikali sahi kila mtu amerudi nyumbani. Wenye nataka kwa serikali sahi ni wenye wameperform vizuri. Mimi sitaki kijana aje kwa serikali. Sitaki kijana. Jiwe ni mzee. Vijana wataki kwenda kazi ndio hawa kwa nyuma yangu. Ndio hawa. Hawa ndio nataka waende wakuwe cabinet wa Ruto. My friend, nataka niambie William Samoei Ruto. Kwa sababu mbavu moja. My friend, sahi kazi imeisha. Kama ulikuwa una dance nini tao and dance tao kuna pumbavu umezao kazi imeisha Eli Udowalo pumbavu kabisa Eli Udowalo wewe ulitangulia baba kwa UDA pumbavu, my we. Friend Rudy sasa wewe Rudy ODM baba saa ingia ndovu wa kinyamba kila viti zote anachukua wende nyumbani wewe sasa rudi nyumbani Elisho Chengo Dhiambo mwenye alitangulia ule mwenye macho yake nalia maji kila saa na hajawahi fungwa hata siku moja Raila at least macho yake nalia na ameserve jela more than 8 years. Tunaweza understand. Elisho Chingo Dhiambo ni mtoto amelelewa kwa boma ya umatajiri. Amesomea kwa shule mzuri. Amekuwa amelelewa na Serela. Sahi ye mpia macho yake inalia kama macho ya Raila.
na hata hajafungwa jela. My friend, nataka niwaambie, Ruto amesema leo mtu asitolewe hapo ni Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi peke yake, na hiyo nimekubalia naye. Muluya ukisada ngaya ndio na chakula na nguo. Mambo yake yamekwisha. Mudavadi sasa hivi amenepa. Mudavadi amenepa. Wakati walienda kwa matanga ya Moi, Kashaku akachukua koti za Moi akamgawia kidogo. Mudavadi yako sawa. Waluya sasa hivi wana celebrate wanasema kwa serikali. My friend Wajaluo sasa hivi wameingia kwa serikali. Nylon kwa serikali. Na 2027. Sasa hivi nikisikia mtu anasema Ruto ni mbaya, hakuna president mzuri mwenye mwekwa president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. 2027, Wajaluo tutaamka asubuhi ndio tupige William Samoei Ruto kura. Kwa sababu mimi kwa sababu gani? Kwa sababu gani? 2027, Ruto alisimama na sisi mpaka tukapata at least prime minister. Rigathi Gachagua amesimama na sisi lini? Na wamedanganya watoto wa Kikuyu mpaka wamefundisha watoto wa Kikuyu hadi mtoto akilia anaitwa Raila, mtoto ananyamaza. Mnataka mimi nisimame na Kikuyu? Labda alikuwa nimechizi ama nimeoa Kikuyu. Hiyo tu. Kitu yanazofanya na Kikuyu kubwa ni kuoa Kikuyu. Lakini kuamuka kupigia Kikuyu kura, siwezi pigia Kikuyu kura. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. Kama wewe ni Mjaluo uko hapa, Ruto ni Nylon. Sasa hii uongozi imeingia kwa boma. Wakikuyu waungane na kabila zingine, watengeneze serikali yao huko. Bantus waende na Bantus. Mmetubebesha, mmebebesha Raila mzigo kubwa. Raila ni mzee sasa hii. Mtu mwenye mempea ati mama. Mama amekuja na longi. Raila kamvalisha, kamnulia, hakuna kitengeana. Sasa hii anavaa kama mkongo. Polling station mahali anatoka hakupata hata kura moja. Hao ndio wenye mnasema ati Raila, ati Raila si nini nini. Raila ni mgoroki. My friend, mimi sitaki mkikuyu. Kikuyu mahali namtaka tu ni mahali moja. Labda tukatiana kwa girlfriend yangu ama niwe Kikuyu. Mwana ume Kikuyu lazima kufe awe ananuka ndio niamini ni mzuri. Nikimalizia nasema hivi.